Swali lingine la mwenzetu ni kama hilo hapo, anasema mpaka anafunga Power Mode, kinachokuwa kimekufa ni kitu gani? So nataka nielekeze kama ifuatavyo kwamba Power Mode, kama Power Mode tunafunga pale tunapoona power supply haifanyi kazi. Sio kama kitu fulani tunatoa baba kimekufa, hapana. Ni power supply ya kwenye TV ama ya kwenye radio, power supply inakuwa haifanyi kazi vizuri. Umeona? Basi ndio tunaenda kuwekea Power Mode. Lakini hii Power Mode wanaita universal power supply module. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio power supply, na maana ni universal power supply. Nadhani hapo kusema tu universal unakopo unaelewa. Yaani yenyewe inaweza kukaa sehemu yoyote ya power supply, kama kifupi chake, kama kirefu chake hicho kinachosema. Lakini huwa tunatofautisha tu, tunasema tu power mode. Hivyo. Nadhani tutakuwa tumeelewana.